Na hiyo imesema usizinamie. Na kama utaweka picha kwa nyumba yako, wacha kuweka picha ya mzungu ambaye aliact kama Yesu. Na niliona huyo mzungu aliongea, akasema yeye alifanya film kama Jesus. Ilikuwa ni sinema ya vitabu vya gospel. Kwa hivyo watu wanaenda, hiyo picha inapigwa akiwa na kakofia kamiba zikitoka, ameshika kikombe hapa, au Yesu ameinama hivi, au ako msalabani. Na tunanunua hizo picha, tunaziweka, Jesus is my friend. He is a silent listener and follow every conversation in my house. Na unaweka Yesu hapo. Huyo sio Yesu, ni mzungu kutoka ni wa Europe au ni wa America. Anajifana react film. Bible imekataza usichukue mfano wa kitu kilicho binguni au uchonge usujudu. Kama utakuwa na kitu kwa nyumba mfano wa injili, nunua zile picha ambazo zimeandikwa maandiko. John chapter 14 verse 1. Msifadhaike mioyoni. Niamini na muamini Mungu pia. Weka picha kama hizo. The Lord is my shepherd. Psalms 23 verse 1. Yani, kitu ambacho mtu akiingia anaona kwako kumejaa scriptures. Unaona mtu mpaka kwa bedroom yake mahali analala hapa kwa kiti, kwa kitanda. Kitanda imefika hapa, hapa juu ya kitanda yake, ameweka picha tini ya Yesu hapo. Alafu anapiga magoti akiomba maombi ya protection, anamwambia Jesus uniprotect. Unasikia Yesu? Huyo ni mzungu. Hiyo imekatazwa kwenye Bible. You make that image to be an idol, to be a god. Mtu achukuangi, mtu hahesabu beats. Atunasema ni namba moja, unahesabu mara ngapi ukisema our father who is at in heaven. That is an idol worship. Maombi ambayo tunaomba, hatuombi maombi ya kuhesabu. Tunaomba maombi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anatupea usemi. Haleluya kanisa. Kanisa la kiroho, wakati Roho Mtakatifu alikuja, alitupatia maombi ya kujiombea. Uende mbele za Kristo, omba maombi ya tongues. Pray in the spirit. Kuna kupray in the spirit na kuomba na mind. Maana mimi nikiwa mchungaji Getahi, ndiwe ninaenda maombi, ninaomba our father mara tatu ndiyo nilale. Our father who is at in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Nikimaliza, ninarudia, nikimaliza, ninarudia mara saba. Hilo ombi halitasikika mbele za Mungu. Hiyo ni poem unasema mbele za Mungu. Maombi yako haiwezi kusikika binguni. Huwa tunaomba maombi tumeongozwa na Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Na ndio naona an idol worship ni kuchukua kitu ambacho kitachukua nafasi ya Mungu.